Kwingineko, wakazi wanaoishi karibu na mto Pekera katika kaunti ya Baringo wanaililia serikali ya kaunti hiyo kuwajengea kivukio ili wanafunzi waweze kufika shuleni salama, haswa wakati wa mvua. Wazazi wanalazimika kuwabeba wana wao mgongoni kuwavusha kwenye eneo la barabara ambalo sasa limefurika kutokana na maji ya mto huo. Brenda Wanga anasimulia hali halisi. Asubuhi na mapema, kundi la wanafunzi linasubiri maji yanayokwenda kasi ya mto Pekera kutulia kabla ya kujaribu kuvuka mto na kuelekea shuleni. Ni ngoja ambazo zinawapotezea muda ambao wangetumia kuongeza maarifa shuleni. Dida Kipyegon anafahamu fika kuwa sharti ajitolee mhanga ili kuhakikisha kuwa wanawe watatu wamefika darasani. Kwa umakini mkubwa anawabeba mgongoni mmoja baada ya mwingine na kuwavusha kwenye eneo hilo hatari la barabara, kila hatua anayopiga ikifanywa kwa ustadi ili kuepuka janga. Nahofia usalama wao, lakini sasa nifanye aje na sina pesa ya kulipia kila siku kwenda na kurudi. So mimi mwenyewe nakuja kufugisha, ndio unaona, na mimi mwenyewe nakuja kufugisha ili niweze kumpeleka mpaka nyumbani. Mvua kubwa inayoendelea kumiminika imesababisha eneo hili la barabara kuwa hatari kama ilivyo ada kila mwaka. Kwa kawaida, wakazi huvuka barabara hii kwa taabu nyingi wakati wa kiangazi. Changamoto hiyo ikiongezeka maradufu msimu wa mvua na kufanya safari za wakazi kuwa sawa na kujiingiza kwenye mdomo wa mamba. Maji inakuja na force. Wakati watu wanajaribu kufuga, ina drone inabeba watu. Wanakokwenda shuleni ni mbali. Kwa kawaida inawachukua wanafunzi angalau dakika 15 kufika shuleni, lakini wakati wa mvua ambapo barabara huwa imefurika, kutumia njia mbadala ya kufika shuleni kutawachukua kilomita 7 kwa miguu au kulipia bodaboda, gharama ambayo hawawezi kumudu. Na akitumia labda njia nyingine kama pikipiki analipa shilingi 150 hadi shilingi 200. Tayari watu watatu wamepoteza maisha yao msimu huu wa mvua. Unaona wale pale, unaona mpaka lazima ashikiliwe na ni mtu mzima. Ukikosa tu nguvu kidogo maji na kupeleka. Licha ya maafa haya, hakuna daraja ya kuvukia mto huo, licha ya serikali ya kaunti ya Baringo kutoa ahadi kuwa ingejenga daraja hiyo. Kwa wakazi, ahadi hiyo imegeuka simulizi za alfu lela ulela. Wazazi wakiendelea kuwabeba wana wao migongoni kuwavusha eneo hilo hatari kila siku, wakazi wanahofia kuwa maafa yatatokea karibuni iwapo hatua haitachukuliwa kujenga kivukio. Brenda Wanga, runinga ya Citizen.